ukiri mwega mburori wa Eko TV kiroko kio mothe amukira gatho ciakwa ndo akunyitanira na nie no mothe ndauga gwikira kimabako amu dena ado a aina yake theino wa studio na umuthe dena band ile ikoragwo ni band ya family na ndera matomenyithia marito mao na kuria mainagira no ndo njimumite guku mwena wa Mathare brother yeah habari yako bwana nzuri sana mzima kabisa na unaitwa nani bwana mimi kwa majina naitwa Musa Musa yeah. Musa nani Musa Munyalo au unaweza niita Musa mwenyeji Musa mwenyeji jina likatoka wapi hilo jina Musa mwenyeji jina mwenyeji limetokana na bandi yetu inaitwa wahenga wenyeji sio kila mmoja hapa ni mwenyeji huyo ni Chris pia huyu ni muhenga huyo ni muhenga Chris mambo poa wewe unaitwa Chris nani Chris mwenyeji Chris mwenyeji umri wa miaka mingapi 5 5 years yes Esther hebu tufahamishe majina yako kamili Naitwa Esther Adoyo. Lakini jina ya kisanii ni Esther Mwenyeji. Esther Mwenyeji. Yeah. Umri? 9. 9 years. Hebu yeah. Ni na ule bwana pale unaitwa nani bwana? David Percussionist. David jina lingine David nani? David Njuguna. David Njuguna. Oro aku. Wewe. Aya. Kayo wewe anaitwa fuga. Yeah? Umeta mwana uliko? Isli. Yeah. Kaka mnakaa pande gani? Si tunakaa Mathare North ya hapo ndio mtaa yetu na wasanii wetu ni wengi kuna wenye wanakala Kisama Isili na but sisi ni teams hukutana mara moja na tunafanya vitu pamoja okay hawa ni watoto wako hawa ni watoto wangu watu wawili hawa yeah huyu ndio wa kwanza alafu huyo sasa namfuata mlianzaje mambo ya band mambo ya band mimi nilikuwa msanii peke yangu okay. Na nilikuwa napenda kazi ya usanii tangu utotoni Sasa nilipokuwa mkubwa nikaanza band. Nilianza kuperform peke yangu nikichezea watu wa poetry. Then nikaanza kujitungia nyimbo zangu. Yes, na ilikuwa jani nzuri hadi wakati nilipofikia nikagundua kuwa huyu mwanangu hapa kona interest sana na kushikashika hizi strings zangu na amezimes kidogo na hapa na pale. Haukumkemea? Kama mzazi alikuja hapa ama aliku encourage? Aliku encourage. Yeah. By the way, alafu kisha? Kisha, nilipoona hivyo mimi kama mzazi nikaona, wenda ikawa, kuna hiyo interest. Nikaanza kumuonyesha kitu kidogo kidogo, kumuonyesha tips ya venya naweza shika hizi chords, namwambia hii inaitwa hivi, na hii inaitwa hivi. Nikaona anashika haraka. Then nikaanza kumfunza chords, progression, kuzikombine na venye zinaweza make melody, kumake song. Unajua kitu kilinishangaza niliona kwenye TV hapa Gikoo TV mkiwa na mwenzangu John Mo kwenye taarifa zetu za habari nikashangaa huyu ba mdogo huyu kwanza huyu Chris alijulia wapi Chris tulikuwa naye kwa nyumba tukastukia anapiga piga mistari lakini hatukuwa tuna mistari kukuimba ama alikuwa na kramizi mapoems za class 5 6 za darasa yenye CNG yake okay so Tukuwa tunamtake serious, lakini walimu wakaniambia huyu jamaa, hebu muangalie yeye pia kuna venye anaweza kuwa ni mpoa kwa kufanya hizi vitu. So nikawa sina budi kumuinvolve kwa hii band na nikaona uwezo wake anaweza. You don't share? He doesn't share. Haizi pa ya mtu, shika. Chris, ilikuchukua muda gani kujifunza kupiga hii? Like ulikaa sana nilipewa na band nyingine ilikuanga coach fest ni ya Korogosho hiyo coach fest ufanyika hapa Korogosho nini mwezi gani ilikuwa inafanyika lakini sasa hivi amestop imefanyika nao ni kama 1 year haijafanyika sasa hatujajua ni nini Lakini ilikuwa ni show inafanyika hapo. Tukaingia pale na Chris kuperform. Kuna band ilikuwa imetoka Mexico. Wakampatia hizi harmonica mbili. Ndogo. Baada ya kupewa si tukicheza kwa nyumba, tunasikia tu anapuliza kwa ndani ya key. Anadandia tu tunasikia ako tu sawa.
Kwa hivyo hakufunzwa na mtu ati hii ni kiflani hii. Kwa kusema ukweli ya Monica si atujui kucheza. Ni natural. Hamjui? Mimi sijui kucheza. Niye tu anajua? Mimi sijui. Unajua mtazamaji anashangaa hawa watu tunasema wanaimba. Hebu kuna wimbo ambao mlikuwa mmecheza hapo mbeleni kabla tuanze. Yeah. Hebu chezeni kidogo ndio msikilizaji ama mtazamaji aweze kujua haswa tunaongea na watu ambao wako na vipi na kipawa cha aina gani. Ni wimbo gani wimbo unaitwaje? Tunataka kucheza No Woman No Cry ya Bob Marley. Kuna ile nyingine umecheza kwanza. Tutakuja kwa No Woman No Cry. Hiyo unajua mimi nikianza reggae ni mfululizo. Mimi ni mtu wa reggae sitonyamaza. Kabisa. Sasa ile nyingine umecheza hapo mwanzo. Kuna yenye ulikuwa umecheza hapo mkitest guitar. Yenye umecheza kidogo. Hapa hapa tukaambe keti hapa hapa. Hiyo hiyo ha. Hiyo wimbo inaitwa Ngaruha Ingoma na yake narudi nyumbani. Narudi nyumbani? Yeah. Hii ni baada ya mimi kutembea sana kwa tao na kupata vitu, yani ni story kama ile ya mwanampotevu, yani umetoka ukienda ukifikiria life itakuwa poa kwa wase wengine. Then unarudi na discover na kutakuwa wale wase wa home wase ndio wako. Okay. Lazima kwanza wasikize, waku advice, ndio mambo yako ya kuwe shwari. Tuende kazi. Chris. Yeah. Tuende kazi. Hiyo ngoma imenibamba sana. Hebu iguse. Haya. Mbamba ameamka, you know, yeah, yani akicheza miaka umri wa miaka 5 tu na vile ambavyo anapelekana nayo na timing mahali ataingilia. Yeah. Unajua inashangaza sana. Yeah, Chris alitushangaza sana, lakini is an amazing performance yenyewe kwa kumuinvolve kwa hii band. Tumekuwa na jina, alafu watu wamekuwa kiappreciate sana kwa kazi yetu kwa sababu Chris huwezi kumchallenge na beat. Huwezi? Kabisa? Hata ukimixia hivi, umwambia flow, ukislow ata slow. Okay. Ukipeleka faster, ata go nayo. Uba mdogo amenibamba sana. Nipe tano Chris. Sio? Umenibamba sana. Unasomea shule gani? Success Junior Center. Success? Junior Center. Iko wapi hapo? Raraka, iko hapa tu hapa Raraka. Mathare hapa? Hapa Mathare North? Yeah. Mnasoma shule moja? Hiyo hapo Success? Yeah. Na niulize, huwa mnasha record ngoma zenu? Yeah, ngoma zetu tumefanya recording mara ya kwanza, lakini hatukuwa satisfied. So tukaamua tusiachilie kwanza.
until tuwezi enyezi tuzifeel venye tunataka, tunataka producer mwenye anaweza anaweza kuwa na hiyo feel as a feel pia. So tuna record tu to clips tukiweka YouTube. Hapo ndio unaweza zipata ndogo ndogo tu, tunaziweka ndogo ndogo hiyo. Na mkaito kwa mfano kwa wedding hivi mnaweza perform, kwa sababu mimi haja yangu nime Chris hata ndio amefanya niwaite sana sana na Esther hata si wewe sana, kwa sababu unajua unaona hawa watoto wadogo hivi na vile. Unajua mtu mzima ukimwona akipiga gitaa utajua ni kawaida, mtu anaweza piga. Lakini junior mdogo kama uba mdogo miaka 5 na Esther hapa na hiyo courage kwanza yao vile wanabonga na courage imenipunga sana. No woman no cry. Twende kazi. Sio hapo hapo, si ndio? No woman no cry. Nilikuwa nauliza kwa mfano mkaitwa kwa wedding. Huo mnaenda? Yeah, ukituita kwa wedo tunakaa. Kwa hivyo huo mnacheza ngoma si zenu peke yenu. Mpaka zile za wasanii wengine huo mnacheza. Yeah. Kwa mfano hiyo ya Bob Marley, reggae nyingine ambayo mmeingiza kabisa. Yeah, tunaweza cheza Coming Home ya Bob Marley. The way it is. Haya, shikanisha hizo reggae kadhaa. Okay. Tuende kazi, ndio msikilizaji mtazamaji akiwa pale akikupatia kazi anajua anapatia what kind of quality kayo kazi. Sio ndio baadaye nitakupatia nafasi tupatie namba yako ya simu ili mtu akitaka kuwa nini anaweza kuwaita, sio? Tuende kazi. Yeah.
keleye nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye ili apate nauli ya ndege na pesa zingine za matumizi kule Japani. Mkiwa nyumbani? Yeah, siu practice. Na siu book place za kupractice tao. Kubook? Yeah. Wanda mwezi practice home? Okay, practice yetu ni ya tukiwa watatu home. Au wengine ndio to meet lazima to book place. Okay. Kwa hivyo kuna wengine, si nyinyi tu? Yeah, waenga wenyeji. Hii ndio face ya band. Tuko na drummer, pianist, saxophone. Yeah, si ni full set band. Okay. Ndiyo nakuambia ukituita wedding, usi expect we crew, tunaweza kuja jeshi. Na mtu akisema anataka nyinyi mkiwa. Ukitaka hivi, tunatosha mboga, chakamu. Ulisema unaitwa nani brother? Devi. Devi, hebu piga hiyo drum tena vile, kama hiyo Stella. Peke yako. Hiyo ni rahisi sana, hata mimi naweza cheza bwana. Unaweza? Asinitishie, hiyo mimi naweza cheza mbaya sana. Kwenye ucheze basi. Nipe. Mbona nisicheze hii bwana? Eh, hii unaweza. Ni rahisi tu. Wewe unajua ulianza gana usanii ama vipi? Sio usanii bwana. Eh. Si kazi rahisi, acha nimpe mwenyewe. Acha nimpe afanye yeye mwenyewe. Haya, nataka nije kwako na nini? Esther, tukimalizia our first session, tukirudi huwa mnacheza country sio? Oh, country bado hatujagusia vile. Zile nyimbo wa Kenya wanajua, zile folk songs, zile kama kina Fadhili Williams, Daudi Kabaka. Hizo mnacheza?
Yeah. Tutarudi hapo. Ebu cheza ukiwa peke yako. Hiyo anacheza, hii ni bass guitar. Hii ni bass guitar. Ebu cheza, una ni ngoma gani unapenda sana? Ngoma napenda ni gani hiyo? Christopher Columbus. What? Christopher Columbus. Nipe tano. Christopher Columbus was a just a big liar. Yeah. Ebu cheza. Ebu msaidia kidogo. Pia cheza. Ndio. Hiyo ni be honest. Be honest. Christopher Columbus was a just big liar. Asi. Who discovered Jamaica? I said, Christopher Columbus. I all I say, I consider, ego yo, Christopher Columbus. Kidogo Chris na wewe ni kama gani unajua kucheza uko peke yako, nataka mtazamaji aweze kuona, si kwamba wanafanyiwa usiku, tunaweza sema kwamba wale bwana watoto wanatumika kama vibaraka. Udangi anacheza kila kitu bwana. Nataka waone Chris yako ni gani, unajua mwini bamba sana zinakurunda mbaya sana. No woman no cry. Hebu nicheze. I remember when we used to sit in a government yard in Trashtown. Yeah, yeah, wacha tulie kidogo, tutarajia baada ya muda mfupi mtazamaji. Hawa ni wenyeji wenyewe, wahenga wenyeji. Ni band, ni jina? Musa. Musa, yeah. Na Chris ni mtoto wake, na Esther pia ni mtoto wake, na bwana Devi. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda mfupi. Wewe na maigemo na ugoigire. Kuna mengi sana ambao nimekuwekea kwenye store na kuna mengi ambao tunaendelea kufanya. Huko na Wayoko TV, Morori wa Mogeko. Mimi naitwa Francis Kimani.